ambalo mimi ningependa kuligusia sana. Sasa hivi mwanangu baada ya kilio chote hii, miaka yote hiyo ya kupoteza ndugu zao ndio hao wanaopata. Sasa la mwisho ambalo ni muhimu sana, ambalo wote tulifahamu, sasa hivi ni kumtafuta mama yenu. Tumtafute sote ili familia iweze kuwa kamilifu, si ndio? Alafu hata hivyo ningependa kumsamehe, maana najua alikosea hata mahali alipo sasa hivi yuko, lakini mbona tunazungumza naye? Keki tunayo. Keki tunayo. Ngoja. Wewe msi. Nipe.